hivi ndio vitu ambavyo kamwe haukuwahi kufundishwa kipindi ulipokuwa uko shuleni. Leo nakuletea mambo 11 ambayo kila kijana anapaswa kujifunza kabla hajajifunza kwa maumivu. Rafiki yangu, shule imeweza kufundisha hesabu, chemistry, biology, English, masomo mengine mbalimbali. Lakini pia shule imekufundisha namna kujibu mitihani na kupata alama nzuri katika mitihani hii. Lakini kuna masomo ambayo mpaka unamaliza shule haukuwahi kujifunza. Na ndio maana leo nataka tuzungumze kuhusu mambo 11 ambayo kila kijana anapaswa kuyajua kabla hajaingia kikamilifu kwenye dunia ya utu uzima. Karibu tena kwenye safari yetu hii ya mafanikio, ambapo tunabadili fikra ili kubadili maisha ya kila kijana na kila Mtanzania mmoja mmoja na dunia nzima kwa ujumla. Tafadhali na kuomba uweze kusubscribe ili uwe miongoni mwa familia hii ya safari ya mafanikio, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Karibu. Jambo la kwanza, maisha si ya haki kila wakati, hivyo jifunze kukabiliana nayo kila wakati unakutana nayo. Kuna wakati unafanya kila kitu vizuri, lakini bado unakataliwa. Unasoma kwa bidii sana, lakini mwingine anapata nafasi ambayo wewe umejikuta ukiitamani kwa muda mrefu sana. Unakuwa mwaminifu, lakini bado kuna mtu anakusaliti. Unajitahidi sana kufanya kazi kwa bidii, lakini matokeo yake yanakuwa ni ya taratibu sana, yanakuwa si ya haraka. Na hii ndio sehemu ambayo vijana wengi sana hawataki kuisikia, yaani kitu uvumilivu. Lakini rafiki yangu, lazima utambue kwamba siku zote maisha huwa hayatoi kile kitu ambacho unatarajia wewe kwamba unakistahili. Yaani maisha huwa hayatoi kile ambacho unahisi kwamba wewe unakistahili kukipata. Hata hivyo, hilo halimaanishi kwamba maisha hayana maana. Hapana, bali inamaanisha kwamba tunahitaji kujifunza, kuvumilia, kubadilika pamoja na kuendelea pasipo kukata tamaa. Biblia inatukumbusha kwamba kuna nyakati za furaha, lakini pia kuna nyakati za changamoto. Kwa hiyo basi, unapokutana na jambo ambalo hukutarajia, usikimbilia kusema kwamba kwa nini Mungu umeniacha? Kwa sababu wakati mwingine changamoto si ishara kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Hapana, bali inaweza ikawa ndio sehemu ya safari ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anaitumia ili kukujenga. Rafiki yangu, usipime upendo wa Mungu kwa urahisi wa maisha yako. Jambo la pili, dunia haitakupa thamani kwa sababu tu unajihisi kwamba wewe ni wa thamani. Siku zote kujipenda ni muhimu na kujithamini pia ni muhimu sana katika maisha yako rafiki yangu. Lakini kuna tofauti kati ya kujiamini na kujiona una haki ya kupata kila kitu bila kukifanyia kazi. Dunia haitakuuliza tu unajisikiaje kuhusu wewe mwenyewe. Badala yake itakuuliza pia kwamba unaweza kufanya nini katika maisha yako. Ndugu yangu, unaweza kutatua changamoto gani katika maisha yako? Au unaweza kuwasaidia watu kwa namna gani? Hivyo ndivyo dunia inakuuliza. Na hapo ndipo tunahitaji uwiano. Kikubwa tu usijidharau, lakini pia usijidanganye katika maisha yako. Ndugu yangu, kama unataka kuwa mwalimu bora, basi jifunze kwa bidii. Na kama unataka kuwa mfanyabiashara, pia jifunze kwa bidii hivyo hivyo. Lakini pia kama unataka kuwa kiongozi bora, basi jenga tabia yako wewe. Kama unataka kuwa mtu wa thamani katika jamii, basi ongeza thamani yako kwenye maisha ya watu. Na hapo ndipo utakapokumbuka na utakapomwabudu Mwenyezi Mungu kupitia karama na talanta aliyokujalia. Kijana mwenzangu, vipawa ulivyo navyo si kwa ajili ya kujisifia, bali ni wajibu wa kuitumia vizuri kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu alivyokujalia. Jambo la tatu, usitarajie mafanikio makubwa mara tu baada ya kumaliza shule. Kijana wa leo anaweza kumaliza leo shule na kesho tu akahitaji mshahara mkubwa, jambo ambalo ni la ajabu sana. Yaani muda huo anataka ofisi nzuri, anataka gari nzuri, anataka heshima. Lakini kijana mwenzangu unanitazama pamoja na mtazamaji, nataka leo nikuulize swali moja. Je, umejenga uwezo gani wa kustahimili hayo yote ambayo unayahitaji? Rafiki yangu, mafanikio ya kweli yana hatua. Kabla ya kuwa kiongozi, unaweza kuwa msaidizi kwa mara ya kwanza. Na kabla ya kuwa mwalimu, lazima kwanza uwe mwanafunzi. Na kabla ya kuwa tajiri,
lazima kwanza ujifunze namna ya kusimamia kile kidogo ulicho nacho leo. Hivyo basi, usione aibu kuanza chini, kwa sababu kuanza chini si kushindwa, bali ukata tamaa na kushindwa kuanza eti kwa sababu tu unaona kwanza mwanzo ni mdogo. Hilo ndio tatizo kubwa sana katika maisha yako. Rafiki yangu, siku zote Mungu anaweza kutumia hatua ndogo kabisa kuanza jambo kubwa zaidi katika maisha yako. Na hivyo basi, usikate tamaa kwa sababu tu unaona kwamba safari yako ya leo imekuwa ni ndogo kiasi kwamba kitu ambacho wewe haukutarajia. Jambo la 4, mwalimu anayekufundisha shuleni sio mkali kuliko bosi atakayekuajiri. Shuleni unaweza kulalamika kwamba mwalimu wangu ni mkali sana, lakini siku kija kuanza kazi utagundua kwamba dunia ya ajira ina changamoto nyingi sana. Rafiki yangu, bosi wako hata kuangalia kama mwanafunzi anayehitaji kupewa alama baada ya kumaliza mtihani kama jinsi ambavyo mwalimu wako alifanya kipindi hicho, bali yeye atahitaji kuona kazi imekamilika na pia umetimiza wajibu wako kikamilifu. Siku ukiajiliwa, utaweza kumwambia bosi wako kwamba bosi, leo sijisikii kufanya kazi, kama ambavyo ulizoea kumwambia mwalimu wako kwamba mwalimu, leo sijisikii kusoma, hivyo naenda nyumbani. Na hapo ndipo utajifunza kwamba ukomavu ni kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya hata pale ambapo hujisikii kufanya jambo hilo. Rafiki yangu na ndugu yangu, usitegemee kupewa hamasa ndipo ufanye jambo kwa kuletea maendeleo wewe mwenyewe, bali jenga nidhamu yako binafsi, kwa sababu motivation inaweza kuja na kuondoka tu, na nidhamu ndio itakayobaki wakati ambapo motivation itakuwa haipo karibu yako. Hivyo basi, jitahidi kufanya jambo kwa weledi mkubwa, na hapo utaona matokeo mazuri sana katika maisha yako. Jambo la 5, usidharau kazi ndogo. Vijana walio wengi, hasa wasomi, hupenda kubeza kazi ndogo kwa kuziona kwamba haziwafai kulingana na hadhi au kiwango cha elimu walichonacho. Kijana mwenzangu, kazi ambayo unaidharau leo inaweza kukufundisha mambo ambayo hujawahi kufundishwa kipindi ulipokuwa huko darasani. Pia kazi hiyo inaweza kuwa ndo mlango wa mafanikio yako yajayo ambao Mwenyezi Mungu amekupangia katika maisha yako ya hapo baadaye. Rafiki yangu, kazi, hasa ile kazi ya kwanza kabisa, si lazima iwe kazi ya ndoto zako, bali inaweza kuwa darasa lako la kwanza kabisa la maisha katika kuelekea mafanikio yako. Kazi ndogo inaweza leo kukufundisha kuwahi kazini, kuwajibika katika shughuli zako za kila siku, kuwahudumia watu kwa uaminifu mkubwa, kusimamia fedha pia kwa uaminifu, kuvumilia matatizo pamoja na shida mbalimbali katika maisha yako, kuwasiliana na watu vizuri, lakini pia kufanya kazi na watu tofauti tofauti, na hivyo basi kupata experience pamoja na ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo basi, usidharau siku zote mwanzo mdogo ulionao, kwa sababu hata Daudi katika maandiko matakatifu hakuanza na maisha akiwa mfalme, bali alianza kuwa mchungaji wa kondoo, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu akamuinua na kumfanya kuwa mfalme. Hivyo basi, usiogope kuwa mdogo leo, kwa sababu leo haiwezi kutoa majibu ya kutosha moja kwa moja kuhusu kesho yake. Hivyo basi, jenga uwezo ambao utakufanya uwe mkubwa kesho. Jambo la 6, ukikosea usikimbilie kumsingizia mtu. Katika maisha haya kuna watu ambao wakifeli mtihani tu shuleni utasikia wakisema kwamba mwalimu wangu ndiye alinifelisha kwa sababu tu huwa ananichukia. Lakini pia kuna watu wengine wakipoteza kazi utasikia wanasema kwamba bosi wangu ndiye sababu, kwa sababu hanipendi tu pale kazini. Lakini pia kuna watu wengine wakiulizwa katika mahusiano utasikia pia kusema kwamba wanaume wote ni mbwa tu, au utasikia kusema kwamba wanawake wote katika hii dunia hawafai kabisa kuolewa. Kuna watu wengine pia ambao biashara zao zikifeli utasikia wakisema kwamba rafiki yangu ambaye nafanya naye kazi ana mikusi sana, ndio maana biashara zangu zinafeli kila siku. Rafiki yangu, ni kweli kabisa kwamba wakati mwingine watu ambao tulionao karibu huweza kuwa chanzo cha matatizo yetu, lakini kuna swali moja ambalo mtu aliyekomaa huwa anapaswa kujiuliza kama hivi: je, mimi ninahusika kwa kiwango gani kufelisha maisha yangu? Siku zote kukubali kosa au kufanya wewe uwe mtu mbaya, bali kunakupa nafasi ya kujifunza zaidi. Na ukianguka, usikae chini ukilalamika milele, rafiki yangu. Badala yake jiulize kwamba nilianguka kwa nini? Nimejifunza nini? Nifanye kitu gani tofauti ili nirudishe makosa yangu
na wakati mwingine isirudie tena? Na utajifunza, inuka na uendelee na safari yako kama kawaida. Yangu, Mungu hajakuumba ili uishi maisha ya kukimbia kila unapokutana na changamoto, bali umeumbwa kuyashinda maisha na kila changamoto ambayo unakuwa unakutana nayo. Ndio maana katika maandiko matakatifu maandika kwamba tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye. Jambo la 7, waheshimu wazazi wako na watu waliokulea. Kuna kipindi kijana inafikia mahali ambapo anaanza kuwaona wazazi wake kama watu wasioweza kuelewa jambo lolote katika ulimwengu huu sasa. Yaani kijana anaweza kuwaona wazazi kana kwamba hawajui chochote kabisa katika ulimwengu huu. Lakini pia anaweza kuona wazazi wake kana kwamba wamepitwa na wakati kabisa. Lakini pia anawaona kana kwamba hawaelewi jambo lolote katika ulimwengu huu wa leo. Lakini kijana mwenzangu, hebu fikiria kidogo katika maisha yako kabla hujawa hapo ulipo. Fikiria kabla hujawa na hiyo smartphone ambayo leo unayo. Kabla hujawa katika mitandao ya kijamii. Kabla maisha yako haujaanza kuwa hivi ambavyo leo ulivyo. Kulikuwa na mtu ambaye siku zote alijinyima ili wewe uweze kupata. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa nguo zako ili wewe uwe nadhifu muda wote. Kulikuwa na mtu ambaye alikubali kuvaa nguo moja kila siku ili wewe uweze kusitiri mwili wako. Kulikuwa na mtu aliyekusubiri urudi nyumbani pale ambapo ulienda shuleni au kuzulula ili kuhakikisha usalama wako. Kulikuwa na mtu aliyesikiliza malalamiko yako ili kutatua changamoto zako. Kulikuwa na mtu aliyejinyima ili wewe uweze kupata. Kulikuwa na mtu aliyepokea malalamiko ya jamii ili kukulinda wewe. Hii haimaanishi kwamba kila mzazi yuko sahihi wakati wote, hapana. Lakini heshima kwa waliokulea ni sehemu pia ya ukomavu wa akili yako na baraka kubwa sana. Na kabla hujakimbilia kubadilisha ulimwengu wote, rafiki yako, anza kwanza kubadilisha kinywa chako. Anza kubadilisha tabia yako. Anza na wajibu wako wewe mwenyewe. Rafiki yangu, usitake kuokoa maisha ya dunia nzima ili hali maisha yako wewe mwenyewe bado hayana mpangilio. Hivyo anza na maisha yako kwanza, ndipo uende kwenye ulimwengu mzima. Jambo la 8, maisha hayana wina na loser kama vile mitihani ya shule. Shuleni unaweza kufeli mtihani na ukapewa nafasi nyingine ya kufanya mtihani. Lakini maisha huwa yanakuwa na matokeo kamili na halisi kabisa. Ukipoteza miaka 5 bila kujenga ujuzi, miaka hiyo haitaweza kujirudia tena katika maisha yako. Ukitumia ujana wako wote bila mpango, hauwezi kuomba maisha mengine ili urudishe kwa muda wako ambao umepoteza. Na ndio maana usichukulie maisha yako kama vile mchezo wa majaribio usio na matokeo, kwa sababu kila uamuzi una gharama yake, na kila tabia ina matokeo yake, na kila dakika huwa ina thamani yake. Lakini pia kushindwa leo hakumaanishi kwamba umeitwa kuwa mtu wa kushindwa milele. Hapana, bali kuna siku moja utaweza kushinda tu. Ndugu yangu unanitazama, Mungu anakupa nafasi ya kujifunza, kutubu na kurekebisha makosa yako ili uweze kuanza upya na ufanikiwe tena. Hivyo nafasi ni yako. Jambo la 9, maisha hayana semester. Shuleni kuna likizo, kuna mwisho wa muhula, kuna tarehe ya kuanza tena, lakini maisha halisi, rafiki yangu, huwa hayana ratiba hiyo kabisa. Yaani hakuna mtu atakayekuja kukuambia kwamba ndugu yangu, sasa hii ni likizo ya miezi 3 ya kujitafuta kwanza kimaisha. Bali wewe mwenyewe unahitaji kutambua huku ukiendelea na maisha yako. Unahitaji kujifunza huku ukifanya kazi. Unahitaji kujenga tabia huku ukikubaliana na matatizo ya maisha yako yanayotokea. Na siku zote usisubiri siku ambayo kila kitu kitakuwa sawa ndipo uanze kutenda jambo. Bali anza ukiwa na kila ambacho kidogo unacho kulingana na Mungu alivyokujalia. Anza kidogo, jifunze huku ukiwa uko njiani, na umuombe Mwenyezi Mungu akuongoze kwa kila hatua ambayo inafuata katika maisha yako. Jambo la 10, usichanganye televisheni na maisha halisi. Rafiki yangu mpendwa, mitandao ya kijamii inaweza kukufanya uamini kwamba kila mtu ana maisha mazuri isipokuwa wewe tu ndio maskini. Unaona mtu akiwa kwenye gari, mwingine yupo hotelini, mwingine akifanya biashara mbalimbali, mwingine akiwa kwenye mahusiano mazuri, halafu unarudi kwenye chumba chako na kuanza kulia na kujitania kwamba maisha yangu hayana thamani kabisa. Rafiki yangu mpendwa, usilinganishe
sura ya nyuma ya pazia ya maisha yako na picha ya mbele ya pazia ya mtu mwingine, kwa sababu haujui mapambano yake, haujui madeni yake, haujui machozi yake, haujui anachopitia baada ya kamera kuweza kuzimwa. Siku zote maisha hayarithi hayaji kwa kuamka tu, bali huwa anakuja kufanya kazi, kujifunza, kukosea na kujaribu tena katika maisha. Na wakati mwingine kumtegemea Mungu ndio jambo muhimu zaidi ambalo utaweza kufanya wewe uweze kufikia hatima ya maisha yako kiurahisi zaidi, bila kukosea na bila uweze kupata changamoto kubwa katika maisha yako. Jambo la 11, usidharau mtu kwa sababu ya hali yake ya leo. Leo kijana anayesoma darasani anaweza kubezwa na kudharauliwa na wanafunzi wenzake. Anaweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye asiyekuwa na fashion, ambaye hajulikani sana, haendi kwenye kila starehe, na wanafunzi wengine wanaweza kumuita mwanafunzi ambaye ni mchamba au buko. Lakini miaka 10 baadaye, huenda huyo ndiye atakayekuwa msimamizi mkuu wa kampuni, huenda ndiye atakayekuwa ni mhandisi, huenda ndiye atakayekuwa daktari, na huenda ndiye atakayekuwa ni mtafiti. Lakini pia huenda ndiye atakayekuajiri wewe ambaye ulikuwa unamcheka hapo mwanzo. Kwa hiyo basi, rafiki yangu, usimdharau mtu kwa sababu ya nafasi yake aliyonayo leo. Siku zote usipime mbegu kwa sababu bado haijawa mti, kwa sababu Mungu anaweza kuweka uwezo mkubwa sana ndani ya mtu ambaye dunia haijamuona bado. Kwani kwamba kujua kwamba Yesu Kristo aliwekewa uwezo wa ajabu sana, ambapo watu walikuwa kumdharau, walimuona kwamba alikuwa ni Mungu mkuu. Rafiki yangu, heshima yako kwa wengine itegemee kile ambacho wanaweza kukupa leo. Mheshimu mtu kwa sababu ni binadamu mwenye thamani kama Yesu ulivyo, lakini usimhukumu kwa sababu ya hali yake alionao leo. Rafiki yangu, kuna kitu nataka ukichukue kutoka kwenye vipengele hivi 11. Siku zote maisha hayahitaji tu uwe na akili, bali yanahitaji pia uwe na tabia chanya. Unaweza kuwa na degree lakini ukakosa nidhamu. Unaweza kuwa na pesa lakini ukakosa hekima. Unaweza kuwa maarufu lakini ukakosa amani ya moyo. Unaweza kuwa na marafiki wengi lakini usiwe na mtu hata mmoja ambaye ni wa kweli mbele yako. Unaweza kuwa na mipango mingi lakini ukasahau kumweka Mwenyezi Mungu katika safari yako ya mafanikio. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba mtegemee Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Hii haimaanishi kwamba ukae bila kufanya kazi huku ukisema kwamba Mwenyezi Mungu atafanya. Hapana, bali omba, kwa sababu kila kitu kinategemea Mungu. Lakini fanya kazi kwa bidii na kana kwamba umepewa wajibu wa kushiriki katika kila ambacho unatakiwa kukifanya katika maisha. Ndugu yangu mpendwa, kama wewe ni kijana, basi usikimbilie maisha, usikimbilie pesa, usikimbilie umaarufu, usikimbilie mahusiano kwa sababu unaogopa tu kuwa peke yako, bali jenga kwanza msingi wako. Siku zote jifunze, fanya kazi, omba kwa bidii, kosea, inuka tena, jifunze tena, simama tena, na usiogope kuanza pindi ambapo unapokuwa umeanguka chini, kwa sababu maisha yako hayajaandikwa kwa hali ambayo ulionayo leo. Lakini usahau ya kwamba Mungu ndiye chanzo, ndio mwongozo na tegemeo la safari yetu katika maisha yetu. Vipaji ulivyo navyo sio tu maonyesho, ila ni zawadi, na elimu ambayo ulionao leo ni chombo cha kukusaidia, na bidii yako inaweza kuwa daraja. Lakini bila hekima na mwelekeo unaweza kukimbilia sana bila kujua ni wapi unaelekea. Usiogope kuanza chini, usione aibu, jifunze, usikimbilie kushindwa. Simwachie Mungu pekee, bali jitume kwa bidii ili mafanikio pia yawe sehemu ya maisha yako, na usibaki kuwa mnyonge, bali mtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Basi leo nataka ufanye jambo hili moja. Hebu chukua karatasi kisha andika mambo haya 11 ambayo tumeyajadili hapo juu, na uniambie kwamba na kisha kwamba ujiulize, je, ni somo gani kati ya haya 11 ambalo limekuwa nikilipuuzia katika maisha yangu? Usiandike kwa ajili ya mtu mwingine, hapana, bali andika kwa ajili yako wewe mwenyewe na kuwa mwaminifu.
kwa sababu safari ya mafanikio inaanza pale ambapo unakuwa mkweli wa nafsi yako. Langu jina naitwa Alphonce Ndadike, na hii hapa ni safari ya mafanikio, mahali ambapo tunajifunza kufikiri ili kukua, kujenga na kumweka Mwenyezi Mungu katikati ya safari yetu ili kuweza kufanikiwa. Safari ya mafanikio, badili fikra, badili maisha. Kama kuna jambo moja umeligundua katika makala hii, basi liandike kwenye maoni. Ni somo gani kati ya haya 11 ambalo ungependa kila kijana alijue kabla hajaanza maisha ya Kristo? Na kama umependa rafiki yangu makala hii, basi pia mshirikishe na mwenzako pia aweze pia kuwa miongoni mwa watu ambao watatambua thamani ya maisha na kuweza kufanikiwa. Huenda ukuwa umeokoa nafsi ya mtu mmoja katika wewe, na Mwenyezi Mungu atakubariki sana.